kwa tu. Nataka tu kuelezea. I want to explain mambo ambayo yalikuwa wakati ule wa Musa. The things that were there during Moses' time. Ama agano lile la kale. Or the Old Testament. Mungu alikuwa amepanga ili sisi tuweze kuyakuta yakiwa ya ukweli, sio ya kufananishwa. And that God had planned that we find them truth, not just a replica. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haikuwa vile tunavyofikiria, lakini ilikuwa vile Mungu alivyokuwa amepanga. It is not as how we normally think, but as per the plan of God. Na ukiangalia maneno yaliyotabiriwa na mitume na manabii. And when you look at the prophecy that was released by the prophets, kabla ya Yesu kuja, that before the coming of Jesus, yote yalilenga Yesu Kristo. Everything pointed towards Jesus. Wakati wa Israeli walienda nchi ya walienda katika nchi ya utumwa, when the Israelites went to the land of the slavery, ilikuwa ni mpango wa Mungu. It was by the plan of God. Ili iwe kielelezo na mfano wa sisi na ukombozi wetu. To be an example and a typology of our salvation. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haikuwa tofauti, haikuwa jambo lingine lolote. It was not any other thing. Bwana asifiwe. Amen. Ilikuwa ni mpango wa Mungu kuhusu sisi. It was the plan of God concerning us. Na hii imenifanya nikaanza kufikiria, kwani Mungu huanza wapi akifikisha wapi? And this has made me to start thinking, where do God start and end? Mahali sisi tunafikiria tunaelekea, ni kumbe Mungu ashapita. Because where we think that we are headed, God has already passed. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tu nisikilize kidogo. I want you guys to be attentive. Huwa tunasoma kuhusu hadithi ya Waisraeli vile walienda utumwani. We read concerning the story of the Israelites, how they went to the slavery. Na vile walitolewa utumwani na mkono wa Mungu kupitia Musa. And how they were liberated from slavery by God using Moses. Na sijui kama unajua yale yote yaliyotendeka yanatendeka kwetu. And I don't know if you know whatever happened is happening to us. Maana ni mtu mmoja aliyesababisha Waisraeli kwenda Misri. Because it was only one person who made the whole people to go to Egypt. Na Mungu alikuwa amekusudia. And God had intended. Ibrahimu akaitwa na Mungu, toka uende mahali nitakuonyesha. Abraham is called by God to where he was to be shown. Na anatoka tu nchi yao ya Ukaridayo na akaenda. And he leaves the Chaldeans and leaves. Na hii inanisaidia sana kujua utiivu ni kitu ya maana sana. And this one helps me to understand that obedience is very key. Mtu ambaye ni wa Mungu na ni mtiivu, lazima utapata kujua njia za Mungu. Someone who belongs to God and their obedience, they will know the ways of God. Akakaa nchi ya Kanani bila kujua ilikuwa urithi wake. He lived in the land of Canaan without knowing it was his inheritance. Kukawa na njaa, akahamia Misri tena akarudi Canaan. Famine came and he went to Egypt, then he came back to Canaan. Akapewa ahadi ya kwamba atakuwa baba wa taifa. He was given a promise that he would be the father of nations. Lakini alipata mtoto mmoja tu. But he had one boy. Alafu akapata mwingine wa kando anaitwa Ishmael. And he got another one by the name Ishmael. Ulikuwa bado na mpango wa Mungu. It was a plan of God. Naye huyo mtoto mmoja akaishi pale pale Canaan bila kujua ilikuwa ni ya urithi wao. And the same boy lived in Canaan without knowing the inheritance. Naye akapata watoto. And he got babies. Na ile njia alipata hatutaki kufuata huko. And we don't to follow how he got them. Kukawa na njaa pia. Then famine came. Mungu akasababisha kijana mmoja wake akauzwa. God caused one boy to be sold. Akafanya hawa wote waende waishi Misri. And he made all the others to follow. Ikawa ni maandalizi ya Mungu ili aweze kufanya kile alikusudia. And it was a plan of preparation of God to do what he intended. Na Mungu alikuwa amemtokezea Ibrahimu na akamwambia. And God had told Abraham. Kwa sababu unaendelea kuwa na shaka. Because you continue doubting. Na nimeona unaenda sasa kuwa na shaka. And I can now see you are really doubting. Na ulikuwa mtiivu sana. And you are so obedient. Uzao wenye nimekuambia utapata uzao mkubwa. Now The nation that you'll get. Wataishi inchi ya utumwa. They will go to slavery. Watagandamizwa miaka 450. And they will be in slavery for 450 years. Lakini nitakuja kuwatoa kule. But I will come to deliver them. Na sio tu kuwatoa. And not just to deliver. Nitawatoa wakiwa na
utajiri mwingi. But they will have a lot of wealth. Baada ya miaka 400, after 400 years, kukazaliwa mtoto anaitwa Musa. There was born a baby by the name Moses. Sasa Mungu anaanza kuandaa. Now God is preparing. Ile taifa, the nation, na alikuwa amemwambia Ibrahimu, and he had told Abraham, atawatoa na utajiri na kuwapa urithi ama inchi, that they will come out with a lot of wealth and have inheritance of a land. Musa amekuwa mkubwa. Now Moses is old. Vile alizaliwa mnajua. How he was born you guys know. Na Mungu lazima akutayarishe kwa sababu ya huduma. And God has to prepare you because of service. Na akamwambia Musa, sasa nataka utoe wale watu kule uwapeleke inchi. And he tells Moses, now go and deliver them to a land ambayo nitawapea. That I will give you. Na ni urithi wao. And it's their inheritance. Na hiyo inchi and the land. Hebu fikiria ndio ile babu yao alikuwa anaishi Ibrahimu. Can you think it is their forefather? Aliishi hapo Canaan, aliishi. His grandfather lived there. Hata Yakobo aliishi pale. And even Jacob was lakini there. Lakini taifa hili wanaahidiwa. But now the land they are told, inchi mzuri. I will give you yenye maziwa na asali. Growing with honey and milk. Hata wakisikia wanasikia hii ni kizuri kuzuri sana. When they heard they said this lakini is the place. Ni ile inchi ilikuwa wamepea Ibrahimu alikuwa ameishi. But this is the land where Abraham had dwelt. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ninataka kurudi ili tuweze kujua ni kwa nini nimepeana hiyo hadithi yote. Now I want us to come back to know why have I narrated. Wakati Mungu alitayarisha Waisraeli kutolewa nje ya utumwa, when God prepared them for deliverance, unajua ni nini ilihappen? Do you know what happened? Mungu alianza taratibu za binguni kule. Now God started the order of Zion there. Alianza taratibu za Yesu kuja kule Misri. He started the steps of Jesus coming in Egypt. Bwana asifiwe. Amen. Maandalizi ya Yesu haikuanza kule Yerusalemu. The preparation of Jesus did not start in Jerusalem. Haikuanza Nazareth. It didn't start in Nazareth. No, ilianza Egypt. Hapana, it started all the way in Egypt. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kitu ya kwanza nataka ushike. The first thing you need to know. Taifa Mungu alisema kwa Ibrahimu, that a nation was called in Abraham. Ilianza kwa Yakobo na Isaka. It started in Jacob and in Isaac. Na ikawa miaka 400 taifa limekuwa kubwa. And 400 years the nation was too large. Unakumbuka Farao akisema watoto wauawe wakati wanazaliwa vijana wote. Yeah, you guys remember when Pharaoh was saying every male boy to be killed. Kwa sababu walikuwa wanazaana wanakuwa wengi zaidi. Because these guys were multiplying too much. Na msipige kelele sana kama kwetu hapa Kenya. And you guys know here in our country. Hao watu majirani wa hapa. This guy, our neighbors here. Wameleta wamama hapa wanapea pesa. They have brought women here, they give mwenye money. Mwenye anapata watoto wengi. Whoever gets many children. Anapewa pesa mingi. They are given a lot of money. Sasa kazi yao wamekaa wamefungiwa ni kama gishego. Sasa wakazi yao ni kuzaa. Now their work is that one. Hebu niwaambie 20 vision 30. Let me tell you vision 2030. Hapa mtatawaliwa na hawa. Here you guys will be ruled by these guys. Yenye fungeni tu kwa sababu mlikunywa madawa tu. You guys continue doing your thing. Hawa wamezana kabisa. These guys are giving birth. Tulikuwa na mmoja juzi ako na 16 peke yake. We had another one, he had 16. Na huyo ni mke mmoja na wanakubaliwa waine. And that is one wife. Wewe fanya mmoja 16 na mwingine hiyo, alafu ni waine, mtu mmoja. Now can you multiply that one person, 16 kids. Wewe unafikiria 2030 itakuwa watoto wangapi huku? How many do you think there will be in 2030? Sini millions. It'll be millions. Mnaenda kwa uchaguzi hamuoni mahali. You guys wameshaenda wamechukua kila kitu. They have already taken everything. Na hiyo ndio kitu wanafanya. And that is what these guys are doing. Walienda Abuja, declaration ilikuwa Abuja. They went to Abuja declaration. Wakasema wanataka kudominate Africa. They said that they want to dominate Africa. Nini mnatengeneza Vision 2030 wao wanatengeneza ya kudominate. You guys are making Vision 2030 but they are to dominate. Washana na hao kwa sababu mnaona hamsikii. Leave that because you guys are floating. Najua nyinyi mko sana mko watakatifu kuliko mimi. You guys are so righteous. Lakini nawaambia ukweli. But that is the whatever truth. Is done here. Hapa hapa tu nini. Ile inaendelea hapa. Hapa hapa isiri. Hapa isiri. Mwilole ni kweli. Wewe si wa upande hiyo. Nani anaendaga isa? Baba purity si kweli. Si wanafanya hivyo. Yeah. Sasa wamechukua shamba hapa kubwa sana. Now they have taken a land hii here. Hii kirema yote wako na shule kubwa pale. Wamechukua na wanafanya hivyo. And that's what they are doing. Na inakwambia kila siku wanaoa na kazi yao ni hiyo wapate watu wengi. And that is their work, man. Kutawaliwa sio kutawaliwa tu, sharia roho. Not just but we'll have the sharia. Na unajua wakristo kwa sababu wakristo tumekuwa wajinga sana. And because sometimes the Christians are a little bit foolish. Si kidogo. Oh.
Christians are foolish sometimes. Ni sana ikiwa hatupendani. If we don't love one another, that's foolishness. Tunahubiri Yesu. Yes, we preach Jesus. Nani tulikuwa na hawa hapa? Who? Tukihubiri. You guys were there the other time we were preaching. Pale pale tulikuwa tunahubiri wakati wao mwingine. Where we were preaching the other day. Pastor mmoja akakuja akaniambia tulikuwa tunahubiri hapa jana. Sasa mweka machine. One pastor said, "Now you guys are preaching here." Nikamwambia mlikuwa hapa jana hatukujua. I said we did not know that you guys were here. Lakini kwa sababu machine zina wana assemble machine. But because they are now assembling the machines. Simameni tu hapo. Just stand there. Sisi mtupee tu worship. You just let us worship. Na to praise. And we praise. Utuange injili. And you guys preach. Walikataa wakasonga na hapo chini. Those guys refused and they went down. Hawa watu tuko pamoja. Are we really together? Tuko na campaign moja. Are we having one campaign? Na unataka kusema sisi si wajinga. And you tell us we are not foolish. Mungu anatuona hatupendani. God sees that we are not loving one another. Hawa watu wana makanisa tofauti, kuna shia sijui na nyingine. These guys have so many mosques. Wakija pamoja, but when they come together, kimoja. It's one thing. Wanapiga goru yao ni moja. Their goal is one. Tofauti wanaachaga huko kwanza wacheze soka yao. Yeah, they leave the differences and they team together. Lakini sisi tunaitolea kwa uwanja. But us now we fight in the field. Alafu unasema ati ni kidogo. And you say it's small. Si kidogo. It's not small. Mungu tu aturehemu. May the Lord have mercy. Simseme tu Mungu anirehemu mimi. May the Lord have mercy on me. Najua nyinyi hamuna madhambi mengi ya kutukanana. Mimi mniambie mwambie Mungu anisamehe mimi. Kwa sababu mimi ndio nimeingilia. Because I'm the one. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa wakati ilifika. Now, when the time came ya wakombolewe, that they were delivered, na kwa sababu Mungu anataka kuanza preparation ya ukombozi wa Yesu Kristo, and that because God had prepared the deliverance of na Jesus Yesu Christ. Yesu Kristo alikuwa akuje kukomboa nani? And Jesus, who was he to come to deliver? Alikuwa anakuja kukomboa nani? Who? Eh? Guy. Si Mungu tu atuhere atuhurumie. Yesu alikuwa anakuja kukomboa nani? Who was Jesus coming to redeem? Mwenye dhambi. A sinner. Mwenye dhambi ni slave, si mtumwa. Yeah, the sinner is a slave. Na Paul anasema yeye ndiye alikuwa mkubwa. And Paul says he was a chief. Hata mimi nilikuwa mkubwa wa nyedha. Even himself was the chief sinner. Na sasa Mungu ametayarisha. And now God have prepared wale sasa taifa la Mungu la Ibrahimu. Now the nation of Abraham. Kwa sababu promises za Mungu lazima zitimie. Because God's promises must be fulfilled. Na itatimia namna gani? But how is it fulfilled? Hawa watakombolewa aje? How will be the ni nani awezaye kuwakomboa? Who is there to deliver them? Na neno linasema hakuna ukombozi bila kumwaga damu. And the Bible says there's no redemption without shedding of blood. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akatayarisha Musa. Then Moses was prepared. Akamwambia hawa watu, he told those people, hawatakubalia, they will not allow. Na ninataka kuweka moyo mgumu kwa Farao. And I want to put a very hard heart. Na mimi nataka kumuonyesha mimi ni Mungu. And I want to teach him a lesson. Enda mpaka kwa Farao waambie nataka watu wangu watoke. Go to Pharaoh, tell him I want my people. Watu wamekaa miaka 400. People are there 400 years. Na mwingine anasema ati ni watu wake. And this guy says that wewe unaweza kubali. Can you even allow? Na ndio hawa wanafanya kazi zote. And these guys are the workers. Akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu aweze kudhihirisha ukuu wa Mungu. He made his heart to be hard to portray his power. Alipomaliza signs zake zote, when all the signs were performed, akamwambia Musa. Now he told Moses. Ambia Waisraeli. Tell the Israelites. Sasa wakati umefika wa ukombozi wao. Now the time for deliverance is here. Watafute mwana kondoo. They find a lamb. Katika kundi za kondoo na mbuzi, within the flock of the sheep, mwanandume mmoja, a male lamb, hajapitisha mwaka moja, which is below 1 year, hana mawa, he has they have no dots, na wamuondoe siku 14, and they seclude them 14 days. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na huyo mwana kondoo, and the lamb, ndiye atakaye chinjwa, will be slaughtered siku ile ya 14, on the 14th day, na damu yake, and the blood, mutaipaka kwenye malango, you shall smear on the doorpost. Na usiku huo, and at night, ndio itakuwa siku ya ukombozi, it will be the night of deliverance. Na muangalie zaidi, and be careful, maana kama hamtatia damu kwa mlango, because if you will not smear the blood on the doorpost, nitakapokuwa ninapita, when I will be passing, sitakuwa naangalia kitu kingine, I will not look any other thing, nitaangalia tu damu, I will look the blood. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ili so that kile nitakachofanya maana nitapita, whatever I will do because I will pass, itakuwa ni ishara ya kwanza ya kwamba ni mimi, it will be a sign that I'm the one. Sasa sijui kama umeshika siku 14 imetoka wapi. I don't know if you have understood. Niliwaambia tunaanza leo ni siku 14 tukiingia katika
Sunday ya Pentecost. I said we start today as 14th day to the Pentecost. It was a preparation time. Ilikuwa maandalizi. Wanafunzi wanaambiwa wasitoke Yerusalemu 10 days. The disciples Roho akaja. Are told to tarry in Jerusalem 10 days. Musa anaambia Waisraeli mwana kondoo atolewe awekwe kando ahifadhiwe. Moses is telling that the Israelite preserve the lamb kwa siku 14 14 days na itakuwa sasa hiyo mwana kondoo, and it will be now the lamb ndio dhabihu is the sacrifice. Huyu mwana kondoo, this is the lamb. Huyu mwana kondoo, the lamb, wakati alitengwa na akawekwa kando, when they separate them 14 days, ilikuwa ni symbolic ya Yesu Kristo. It was a symbolism of Jesus, kwa sababu lazima damu ingepatikana ya ukombozi, because blood of deliverance. Hallelujah. And salvation had to be found. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa taki kupitisha hapo. Now I might not go far. Nataka tuingie sasa kwa ujumbe wa leo. I want us to enter into today's message. Kufika hapo umejua ni kwa nini mwana kondoo ametolewa? Have you known how and why the lamb has been separated? Na tutakuja kujua ama tutafika ni kwa nini ilikuwa hiyo siku. And we shall know why the same day. Na kwa nini Mungu aliweka na akasema itakuwa ikikumbukwa katika generations. And why did God say that you shall remember this in all your generations? Na usiniulize kwa nini sisi hatukuwa tunakumbuka. And don't ask me why kila kitu na wakati wake. Everything is commemorated at its own time. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusome katika kitabu cha Mitume mlango wa pili. We engage the book of Acts chapter 2. Kuanzia hapo moja. And from verse 1. Wewe utasoma mpaka 31, lakini sisi tutasoma tu kiasi. You read up to 31, but us we will do just a little bit. Ni katika Matendo ya Mitume. This is in the book of Acts. Mlango wa pili kuanzia hapo moja. Chapter 2 and verse 1, the Bible says, hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka binguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto iliyowakalia kila mmoja wao. Verse 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tuombe. Baba, tunakushukuru ni kwa sababu ya siku hii ya leo. Yes Lord. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Thank you God. Ni wewe uliyemtoa Yesu Kristo akawa dhabihu kwa badala yetu. Ndio Baba. Akatukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi. Yes Lord. Akatuleta katika ufalme wako. Yes Jesus. Subuhi ya leo Bwana tunanyenyekea mbele zako tukikuomba mfalme. Yes. Ili upate kunena pamoja nasi. Yes Lord. Neno hili ni neno lako Bwana. Ndio Baba. Naenda mfalme kulitoa na kulifundisha. Yes Jesus. Nihekimishe mfalme nisinene mapenzi yangu bali wewe unitumie. Yes Lord. Ili Baba wa mbinguni takapokuwa tukiendelea na mafundisho haya. Yes Jesus. Na tunapojiandaa kwa sababu ya kuadhimisha wakati Roho Mtakatifu alishuka. Yes. Baba utusaidie kujitakaza na kujiandaa. Tusaidie Baba. Ili Baba kila mmoja aweze kujipikua. Yes. Na kuangalia kana kwamba Roho Mtakatifu angali ndani yake. Yes Lord. Tusaidie Mungu wetu. Yes Jesus. Tuondole hila zote za yule muovu shetani. Tuondole. Baba tunakutumainia kwa kila jambo. Yes Lord. Baba tuongoze. Tuongoze. Ni asanti kwa sababu unatenda. Yes Lord. Tika Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Kwanza kabisa nataka kunena kuhusu Pentecost. Now, first and foremost, I want to talk about Pentecost. Maana ya Pentecost. And the meaning of the Pentecost. Neno hili limetokana na neno la Kigiriki. This one has come from a Greek word. Inasema hamsini. That says 50. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni inasema hamsini. It says 50. Na Pentecost ilianza kuadhimishwa wa Israeli wakiwa katika nchi ya utumwa. And Pentecost was commemorated when the Israelites were still in the slavery. Na neno hili ninapoenda kulinena, and as I speak this word, nimesema ni wakati Yesu alipofufuka. I have said it's when Jesus had already risen. Na wakati na muda huo wakati Roho Mtakatifu alishuka. And the time of descending of the Holy Ghost. Na imekuwa ikiadhimishwa mahali kwingi. And it has been commemorated many times. Na sasa places. Hivi ninataka tuweze kuingia tujifundishe kuhusu Pentecost. And now I want us to teach ourselves concerning the Pentecost. Ni maana sana katika maisha yako. It is very important in your life. Katika kitabu cha Leviticus. In the book of Leviticus. Mlango wa 24. And chapter 24. Na hapo ndipo tutaweka mzingi wetu wa neno. And that is where we are drawing our foundation of today. Inasema hivi. This is what it says.
Kuna feast nyingi, kuna sherehe nyingi zilikuwa zinaadhimishwa na Waisraeli. There are many sherehe that they were commemorated by the Israelites. Na ninataka tu kuguzia kuhusu hizo sherehe. And I just want to highlight about some of them. Na zile tutaweza kusoma, tutaweza kuzisoma. And those that we'll read we shall. Na inasema ya kwamba. And it says. Ya kwanza ni feast of Passover. The first one is the feast of Passover. Mahali tumefikisha nilikuwa nikiwaelezea. Where we were speaking and I was explaining. Yule mwana kondoo aliyetengwa na akawekwa siku 14. Now the secluded lamb for 14 days. Alikuwa ametengwa kwa sababu ya kuwa dhabihu. They were secluded to be a sacrifice. Wakaambiwa watachinja huyo mwana kondoo. And they were told they are going to slaughter. Na ile damu wataipaka kwenye malango zao zote. And they will smear the blood in the doorpost. Na wakaonywa wasitoe ngozi ile mwana kondoo. And they were told not to skin out. Ilikuwa haiwezi kutolewa ngozi. You could not skin out. Unajua kuchinja ni kukata shingo. You know to slaughter is to cut the head. Unakata shingo unatoa hiyo damu. You cut the head and then you draw the blood. Hiyo ingine wakaambiwa wasiiguze. And the rest they were told not to lakini touch it. Lakini waichome ikiwa complete. But they burn it whole. Kwa sababu ule mwana kondoo. Because the lamb. Ndiye aliyekuwa mfano. Was an example. Wa Yesu Kristo. Of Jesus Christ. Kwa hivyo kama wangekata watoe matumbo na nini. So if they were to remove the intestines. Wangekuwa wameharibu. They could have messed up. Kwa sababu neno linasema. Because the word says. Hata kubalia. It he will not allow. Itiwa mafuta wake avunjwe hata mafupa. Any bone. To be broken of the anointing. Kwa hivyo ilikuwa Mungu ameanza preparation. Go, so God had started the preparation. Ya kukomboa. Of deliverance. Iyo feast ya Passover. Now the feast of Passover. Ilianza wakati siku 14 ziliisha. It started at the end of the 14 days. Maana Biblia inasema malaika alikuwa apite usiku. Because the Bible says that the angel of the death was to pass through the night. Ndio inaitwa Passover. And that's why it's called Passover. Na huyo malaika aliyepita. And when the angel passed. Alikuwa malaika wa kifo. He was an angel of death. Akaua wazaliwa wote wa kifo. Kwanza wa Misri. He destroyed and killed all the firstborns in Egypt. Na unajua kama kuna Muisraeli ama Muhibru angekuwa pale na damu hakuweka damu kwa mlango. And do you know if there was any Israelites and they not put the blood. Bado hata kija mtoto wake mzaliwa wa kwanza angekufa. Their firstborn could have died. Kwa hivyo kutii ni kitu ya maana sana. So to obey is very key. Na ya pili inaitwa unleavened bread. And the second one is called the unleavened bread. Ilikuwa ni siku kuu ya kula mikate isiyotiwa chachu. It was the highest day to eat the bread that had no leaven. Na iliweza kuanza wakati huo. And it started that day. Wakaambiwa watengeneze mikate bila chachu. They were told to put bread na watakula ile mikate na mboga chungu. And they were to eat the bread with bitter herbs. Ya tatu inaitwa first fruits. The third one is called mazao ya kwanza. Mazao the first fruits. The first fruits. Walikuwa wanai adhimisha. They were commemorating it. Nayo hii walianzia and pale this one now they started kwa sababu baada ya wazaliwa wa Misri wote kuuawa because after the death of every firstborn Mungu aliambia Musa God told Moses sasa wazaliwa wote wa kwanza ni wangu now all the firstborn belongs to me wawe ni wa wanyama either they are from animals wanadamu or the humans yote ni yangu whatever belongs to me Mungu akachukua God took them na yote iko kwa Biblia and all that is in the Bible ya ina inaitwa feast of harvest the fourth one is the feast of mavuno Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inaitwa kwa Kihibrania Shavuot. It is called Shavuot. Bwana asifiwe. Amen. Ya tano inaitwa Feast of Trumpet. The fifth one is the feast ya kupuliza. Inaitwa Rosh Hashana. It is called Rosh Hashana. Ya sita inaitwa Feast of Atonement. The sixth one is for atonement. Na ya mwisho ya saba inaitwa Feast of Tabernacle. And the seventh one is for the tabernacle. Mkikumbuka katika Biblia. When you interrogate the Bible. Wakati Passover ilimalizika kule Misri. When Passover was ending in Egypt. Waliweza kutoka. Now they left. Kwa hivyo hizi zingine zote waliweza kuiadhimisha wakiwa nyikani. So all the others they commemorated when ile they were in the wilderness. Passover ndio waliadhimishia kule. The only one for Passover happened in Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo hii visit ya Passover. So the visit of the Passover ambaye inalingana sana which is almost resembling na Pentecost with Pentecost. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inaadhimishwa tarehe 19 mwezi huu. It is celebrated 19th
18th of May. Ukiangalia yale makanisa ambao wanafuataga hizi sherehe. When you look at the churches that really follow this. Sasa hii wameanza kujiandaa. Right now they are already preparing. Hawaifanyi tu ni ibada. They just don't do it as wanaifanya a ni dhabihu. They do it as a sacrifice. Hata na sisi tutaifanya kama dhabihu. Even ourselves we're going to do that. Sio dhabihu ya mtu mwingine ni yako. Not for any other person but yours. Na ndipo tumesema ujiandae. And that's why we say prepare. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na hiyo Pentecost hiyo Passover and that Passover huwa ni 7 weeks. It's 7 weeks kutoka Yesu alipofufuka, since Jesus rose up, na alipoenda mbinguni, and the day he ascended, na wakati Roho Mtakatifu alishuka, and when the Holy Ghost descended, ni majuma saba. Is 7 weeks. Na Waisraeli wanaziita hivyo, and that's how the Israelites call it. Inaitwa ni wiki za kungojea. It is called the waiting weeks. Bwana asifiwe. Amen. Ni kwa nini Yesu aliwaambia Waisraeli wanafunzi wasitoke Yerusalemu? Why did Jesus instruct the disciples to never depart Jerusalem? Wakati Yesu alifufuka, when he rose from the dead. Kwa sababu timing ya Mungu ilikuwa ni sawa sana. Because the timing of Jesus was of God was very clear. Zile siku walikuwa wanaadhimisha Misri. Now, the days they were commemorating in Egypt. Maana Mungu alimwambia Musa, hii siku isiwahi kusahaulika kwa generation zote. Because God told Moses, let this day to never be forgotten in all generations. Na muwe mnaiadhimisha. And be commemorating. Na hata sasa Waisraeli huwa wanaiadhimisha. And even today the Israelites do that. Wakati wanapokula meza ya Bwana Waisraeli, when they are partaking the Lord's table, huwa wanaikulia kwa nyumba. They partake it within a house. Na huwa inakuliwa jioni. And it is partaken in the evening. Last supper. That's why it's called last supper. Na lazima wachinje mwana kondoo. And they must slaughter a lamb. Na hiyo damu lazima hawaitumii. And they don't use the blood. Na hawavunji mfupa. And they don't break a bone. Ukipewa tu kamugu unakula ama umbavu unawacha mfupa. When you eat the rib or the leg, you eat without breaking the bone. Alafu mboga ni chungu. And then bitter herbs. Mikate isiyotiwa chachu. And bread without yeast. Divai. And the wine. Inakuwa tu in fact ni supper. It's literally a supper. Na wanapojumuika pamoja wakianza. And when they come together. Sasa wanaiadhimisha. Now they commemorate. Huyo mwana kondoo ambao huwa wanachinja. Now the lamb that they slaughter. Huwa wanaiweka kando. They secrete it. Ili waweze kuiadhimisha. For them to commemorate. Ni sisi tu tulikuwa na tulianza ile ya New Testament. It's just as we started the New Testament. Hatujali sana. That we don't care. Tusome katika kitabu cha Kutoka 34. Let's engage Exodus chapter 34. Kuanzia 22. And from verse 23. So 22. Exodus 34:22. Yeah. All right. This is what the Bible says. Exodus 34:22. Inasema, nawe utaitunza sikukuu ya majuma, nayo ni ya malimbuko ya mavuno ya ngano, na sikukuu ya kukusanya vitu mwisho wa mwaka. Verse 23, mara tatu kila mwaka, watu waume wako wote, watahudhuria mbele za Bwana Mungu, Mungu wa Israeli. Tuachie hapo. Let's utaitunza sikukuu ya juma. You shall preserve the highest day of the Sabbath. Of the week. Of the week, sorry. Inaitwa weeks. Of the weeks. Bwana asifiwe. Amen. Hizi wiki saba ni za maana sana kwetu. Now, these 7 weeks are very important. Na ukiona mtu akilala umwambie alale vizuri. And when you see someone sleeping, tell them continue. Sababu hapa kuna amani. Because there is a lot of peace. Uchovu mwingi wa kila siku na nini. Every day tiredness. Lakini ukisikia mahali kwa point unamuamsha unamwambia. But when you feel its point, tell them wake up. Bwana asifiwe. Amen. Musa amepewa amri. So Moses is given a command. Tunza hizo siku kuu za wiki. To preserve the days of the weeks. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Hizo siku kuu za wiki. So those high days of the week. Ilikuwa ni ya muhimu sana. They were very very key. Na mnakumbuka wakati mitume walikuwa katika upper room. And you guys remember when they were in the upper room. Tumeambiwa ya kwamba wakati tulikuwa tunaomba. When we were praying we were told. Na hata sasa hii tumesoma. And even what we have read. Wakiwa katika nyumba ya juu. When they were in the upper room. Na kukatokea kama upepo. And the wind came. Na miali ya moto ikashuka juu ya kila mmoja. And tongues of fire landed on each. And they were filled. Nataka urudi nyuma sasa kidogo. I want you to go back kidogo. Ilikuwa. Now this is how it was. Wakati huo. At that time. Na imepangiliwa vizuri. And they had aligned it. Italingana na wakati wa Pasaka. That it will coincide with Passover. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wakati wa hii sikukuu ya Pasaka. And now in the high day of Passover. Unajua kuna watu walitoka Ethiopia. You know there guys came from kuna Ethiopia. Kuna watu walitoka Egypt. They came from Egypt. Biblia inasema. Bible says. Walipojazwa. When they were filled.
wakaanza kunena na lugha zingine. They started speaking in na wale watu kwa sababu walijumuika Yerusalemu. And because people were in Jerusalem. Maana ilikuwa ni sikukuu ya kuadhimishwa. Because it was a high day to commemorate. Yeah, ilikuwa ni siku watu wengi walikuwa wameenda Yerusalemu maombi. Many people had gone to Jerusalem to pray. Na walikuwa wameenda na sadaka zao. And they had carried their sacrifices. Walikuwa wameenda kutoa dhabihu zao. They had gone to offer sacrifices. Ndio walisikia wakinena na lugha zao. They heard them speaking with their own language. Kama kuna mjaruo alikuwa pale wanasikia huyu anasema ya kijaruo. If there was a Luo, he could kama say, this Kikuyu anasema na huyu ameongea ya kwetu. If there is a Kikuyu, say this one is speaking Wakwitu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ilikuwa imelinganishwa. It was in order. Haiadhimishwi tu hivyo bure. It was not just commemorated. Kuna ini inaachilia kitu fulani. There is something that it was shown. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Na watu walikuwa wameziweka wamezifuatilia sana. And people had really followed that. Na hii Passover. And this Passover. Na hii Pasaka. And the Pasaka. Ni baadhi ya sikukuu tatu ambazo zinaadhimishwa sana sana. It's among the three feasts that are really commemorated. Ambayo watu huenda mbele za Bwana na sadaka na dhabihu. That people go before God with sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kwa nini wanaenda mbele za Bwana na sadaka? Why do they go before God the Lord of sacrifice? Kwa sababu because kule Misri walichinja mwana kondoo. In Egypt they slaughtered the lamb. Lakini nyakati hizi zetu zaidi ya miaka 2000. But now our times over 2000 years. Tuliacha sasa kuchinja mwana kondoo. We left to slaughter the lamb. Yesu Kristo mwenyewe akawa mwana kondoo wa Mungu. Because Jesus became the lamb of God. Akawa dhabihu sasa sio kondoo tena. Now he became a sacrifice not a lamb. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wale walienda Yerusalemu. Them that went to Jerusalem. Kwa sababu ilikuwa ndio sheria. Because that was the law. Na sheria ya Musa. And Mosaic lakini law. Lakini sasa Yesu amesubstitute na amechukua nafasi ya kondoo. But now Jesus have taken the place of the lamb. Ambayo sisi huchukulia kwa mzaha. That we really take for granted. Hatujali ile kifo alikufa. We don't care the death he did. Hatujali uchungu aliyopata. We don't care the pain. Hatujali alitoa uhai wake kwa ajili yangu na wewe. We don't care he gave his life for you. Sasa yeye anafaa kutolewa dhabihu. So he is supposed to be given a sacrifice. Lakini hawa walikuwa wakienda huko na wanatoa zile za sadaka. Now these guys were going there to give the offerings. Walikuwa wanazitoa. They were really giving them. Na hizo zingine baada ya Passover. And the others after the Passover. Ni ile ingine ya booth ya tabernacles. Is the one that now we call the tabernacles. Hatutaenda pande huo. We won't go that direction. Sasa current event ambaye sasa tuko nayo. Now the one that we have now. Yenye tunataka kuadhimisha. That we want to commemorate. Ni ya maana kwa sababu Yesu Kristo. It is important because Jesus Christ. Aliondoa mwana kondoo. He removed the lamb. Bwana asifiwe. Amen. Na nataka kukuambia hivi ndugu na dada. And I want to tell you this. Hizi siku 14. These 14 days. Sijui kama unaweza tu ujifanye mjinga. You just become like a fool. Unajua mjinga, you know like a fool. Anaamini kila kitu. They believe everything. Leo ujifanye tu mjinga. Today you like become a fool. Uamini ninatakwambia nini. And you believe what I'm telling hizi you. Hizi siku 14. These 14 days. Ujitenge. Separate and seclude. Uzitenge. Just seclude. Uanze kufikiria. Start thinking. Yesu alitolewa siku ngapi? How many days Jesus was secluded? Kwa sababu alifanyika mwana kondoo yeye badala ya kondoo. Because he became the lamb. Unafaa kunyenyekea kiasi gani mbele zake? And how deep should you humble? Hizi siku 14. These 14 days. Uanze kufikiria mateso aliyoyapitia kwa ajili yako. You start thinking his beatings and everything. Uende uandike yale yalipitia. Go write whatever he went na through. Na yale wewe unafanya. And what you are doing. Ulinganishe. And then compare and contrast. Alafu ujifanye kama Yesu. And then pretend you are Jesus. Useme. You say. Kama ni mimi Yesu. If I was Jesus. Na yale nimefanya. And what I'm doing. Naweza kuhukumu aje. How can I judge? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unasema ujifanye. You pretend. Una pretend sio ukue. Yeah, you pretend. Useme tu eh? Wamesema siku 14. You say they have said 14 days? Oh, pasi anasema siku 14. This guy saying 14 days. I consecrate myself. Sababu mwana kondoo alikuwa akiwekwa kando siku 14. Because the lamb was separated for 14 days. Basi nimechukua mimi ninajiweka kando siku 14. Now I have taken myself separate for 14 days. Siku hizi ni za kujitakaza. I'll make sure that I consecrate myself. Nikijitakaza. When I consecrate. Nitajaribu kupima. I will weigh. Yale Yesu alifanya kwa ajili yangu. What Jesus did on me. Na yale mimi nimefanya kwa ajili yake. And what I have done on him. Italingana ama itakuwa aje? Will it really contrast? Ukuje karibu na Yesu. Then draw near Jesus. Uanze kukaribia Yesu. You draw near Jesus. Yule mwana kondoo wa Misri. Now the lamb in Egypt.
ilikuwa ni mwana kondoo wa mbuzi na kondoo. Was now the normal lamb. Sasa kuanzia leo, but from today, hebu fikiria Yesu amejitenga kwa ajili yako. Now Jesus is separated for you. Amejitenga kwa ajili yako. He is separated for you. Kwa sababu anataka kuwa dhabihu badala yako. Because he want to be a sacrifice instead of you. Aliteswa badala yako. He was wounded for you. Aliweza kuangikwa msalabani kwa ajili yako. He was crucified on your behalf. Alikufa kwa ajili yako. He died for your damu behalf. Damu iliyomwagika. And the blood that came out. Ni damu kama iliyowekwa kwa milango. It's like the blood that was sasa smeared on the wall. Ujitenge. Now, separate kama vile yourself. Yesu naye anajitenga leo. Like as he's doing siku 14 mwana kondoo. 14 days the lamb. Ambaye atatolewa dhabihu. Who will be sacrificed? Ya ukombozi wako. For your redemption. Ya ukombozi wangu. For my redemption. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Sijui kama mnanielewa. I don't know if you are getting. Kuna mtu anaelewa vile ninasema? Anyone getting this? Mnaelewa vile ninasema? Ninasema tuji yani uchukue kama ni mfano. I am saying that you take like an example. Uchukue tu nimekuambia hii siku 14 ya kujiandaa. You take that the 14 days are for preparation. Na yule mwana kondoo and the lamb. Hawa wanasikia. Mnashika? Unaona kama wanashika? Inaingia. Wangapi wanashika vile ninasema? Inua tu mkono ni si. Anyone who is getting what I'm saying? Yeah. Huyu mwana kondoo. Now this lamb. Nataka tumchukue kama hii koti ya John. I want to take like this coat. Kila nyumba ilikuwa ni kila nyumba. Every house. Kila nyumba walikuwa watoe mwana kondoo. Every household. Sasa hii mwana kondoo atakaa hapa. Now it will be there. Hataenda malishoni na zingine. They won't go to the field with hata others. Hatatangamana na zingine. They won't mix with others. Atakaa hivyo. He will be there. Siku 10 na ngapi? 14 days. Baada ya siku 14. After 14. Mtamchinja. You will slaughter. Mnahaja tu na damu kwanza. You just want the blood. Damu mpake kwa. Milango. And then you smear on the doorpost. Alafu hii kondoo yote. And the whole lamb. Haitatolewa ngozi. You will not remove the skin. Haitafanywa anything. You will not do anything. Unaiweka tu kwa moto. You just preserve it in the you put in the fire. Inaiva hapo kwa moto. And then it is burned. Hiyo siku ya 10 na ngapi? The 14th day. Bwana asifiwe. Hallelujah. Maana hii ndio Pasaka. Because that is the Passover. Damu ni ya ukombozi. The blood is for redemption. Malaika anapopita ni ishara. When the angel passes is a sign. Bwana asifiwe. Amen. Lakini hii ni dhabihu. But the lamb is the sacrifice. Sasa hii ni sacrifice. It is a sacrifice. Kwa ajili yako. On your behalf. Wale walipewa wajifanyie. Them they were given. Baada ya miaka mingi. After many years. Yesu akaja. Jesus now comes. Sasa si mwana kondoo. It's no longer a lamb. Sasa si mwana kondoo. Longer lamb. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sasa si huyu mwana kondoo. It is not now this lamb. Tumewachana na hiyo. We have now left that. Yeye mwenyewe leo. Jesus himself today. Anajiweka kando. He is separating himself. Siku 14. 14 days. Kwa ajili yako. On your behalf. Kwa ajili yangu. On my behalf. Siku 14. 14 days. Siku ya 14 ambayo ni 19. On the 14th day which is 19. Ajitoe awe dhabihu. They will sacrifice damu yake himself. Kuoshe. And his blood will wash you. Damu yake ikukomboe. You will be delivered. Mwili wake uwe chakula. His body will be food. Damu yake iwe kinywaji. And his blood. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui kama unanielewa. I don't know if you are getting this. Ninakwambia sasa ujifanye. Maana Yesu sasa kuanzia leo atajitenga. Because Jesus from today is separated on your behalf. Tunajua sasa tunaifanya ni kama mfano wa kule. We are doing it as an example. Tunajua sasa ako mbinguni. We know now he's in heaven. Mimi najua ako mbinguni. I know he's in heaven. Na amefanya kazi yote lakini nataka iwe kwa mawazo yako. But I want it to be in your mind. Leo anajitenga siku 14. Today he's separating for 14 ili ajiandae kwa sababu atakuwa dhabihu. To prepare himself for the sacrifice. Jitenge siku 14. Also separate yourself 14 days. Anza kujitakaza uwe dhabihu pia. Consecrate yourself to be a maana sacrifice. Maana Biblia inasema tutoe miili yetu iwe dhabihu ya kumpendeza na ya kukubalika. Because the Bible says that we all our bodies accepted before God. Ndio Warumi inasema 12. That's what Romans says. Ujitoe miili yetu iwe dhabihu. We offer our bodies. Yeah, iwe dhabihu. To be a sacrifice. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Ili ya kwamba so that uanze kuangalia. You are going to interrogate. Sijui umemtumikia kwa siku ngapi. I don't know how many days you have served God. Uone yale ametenda. You see what he has done. Na uangalie yale na wewe umetenda. And what you have done. Uone kama kuna see, kitu umemfanyia. There is anything you've done to God. Kama kuna kitu umeanza kuona alifanya. If there is anything you can see he did. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na hii sasa miaka 2000 na ambaye imepita na kitu. And now 2000 years plus. Yeye amekuwa dhabihu badala yako. He has been your sacrifice. Yeye amejifanya dhabihu badala yako. He has become your sacrifice on your behalf. Na hii ndio sababu
tunasherehekea wakati alipojitoa akawa dhabihu. And this is why we celebrate when he gave himself. Na hii ndio sababu tunaadhimisha na tunaikumbuka. And that is why we celebrate and commemorate. Na ndiposa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, and that's why in the book of Acts, Peter akasimama. No, Peter stood up. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na akaelezea ni nini inaendelea. And he gave what was going on. Maana wale watu walikuwa Yerusalemu walienda kuadhimisha hiyo Pentecost. Because the guys who went to Jerusalem to celebrate the Passover. Akasema hawa watu wako kwa hiyo upper room ni walevi. They said these guys are already drunk. Wakati kanisa ya Majimegi ilikuja kwetu Kitale. When the church of Majimegi. Oh, many waters. Najua wokovu ulipokuja. You know when salvation came. You know this guy, when wakati, salvation came ama Pentecost walipoanza, or when now the Pentecostal started. Unajua main, charismatic mainstream, you know the mainstream walikuwa hawabatizi na maji mengi. This guy were not even you know doing water baptism. Hata hiyo ya Holy Spirit haikuwa. Even the Holy Ghost was not sasa kwetu ilikuwa inaitwa masomo ya maji mingi. Oh, now in our place it was called this church of many water. Many waters. Ilikuwa inaambiwa hivyo. That is what they used to say. It was a kind of mocking. Kumokivo. Ilikuwa mocking, ironic kidogo. Alafu inaambiwa kamuru karuko. Kale kakurukaruka. Kanisa kakurukaruka. Ore, kale kanisa kakurukaruka. Bwana asifiwe. Amen. Hata kule Yerusalemu ilikuwa hivi. Now even in Jerusalem that's how it was. Wakasema ile kanisa ya maji mengi na ya mrogarogo ime ndio unawasikia. This is, you guys, can you hear those people? Leo wamelewa. Today they are totally drunk. Petero akasema hapana zia tatu. Peter said how 9 in the morning. Saa tatu. 9. Lakini saa hii hata saa 12 unawakuta. But today even sio waokofu wala wakamnyo. There's a guys you can see them drunk at 6 in the morning. Bwana asifiwe. Amen. Petero akawaambia pana. No, Peter tells them it's not true. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuache kwenda hiyo line kwa sababu tutafika. Now we'll get there. Katika mafundisho haya. Now in this teaching nataka tuangalie mambo kama matatu hivi. I want us to interrogate three things. Na haya mambo matatu, and these three things itatusaidia sana. It will help us big time. Kuelewa vizuri. To understand well. Kwa sababu tunajua ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:14 yenye tulisoma. Because we have learnt in Acts 2:14. Petero aliegemea verses 26. That Peter focused on 26 verses. Na hizo verses. And those verses. Alikuwa akipoint. He was pointing. Vile ilitabiriwa. How it was prophesied. Ilitabiriwa na Joel. Joel had prophesied. Na akasema wanyakati za mwisho watu watajazwa na roho wa Mungu. And he said in the last day people will be filled by the Holy Ghost. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata Isaiah aliweza kutabiri. Even Isaiah spoke about na it. Hawa wote waliweza kutabiri. And all these guys said about na katika mafundisho ya Paul ya Petro. In the teachings of Peter. Aliweza kuguzia ni nini na happen. He give a glimpse of what is ukiangalia ule muda ulipita na manabii wakatabiri. When you look the time that had passed of the prophecy. Na wakati sasa inafanyika. At the time that it was happening. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni miaka mingi sana. Those were many years. Ni miaka mingi sana. Those were so many years. Nilikuwa nikisikiliza jamaa mmoja akiongea kwa TV. I was listening one guy speaking in the TV. Anasema yeye hajaamini. He says that he cannot believe. Mambo ambayo sisi tunaamini. The things that we believe. Sababu miaka hii ni mingi sana. Because these years are too many. Sisi hata Kenya yetu kutoka tupate uhuru hatujafikisha miaka 100. We've not even attained 100 years. Lakini hawa waliongoja. But these guys waited. Hawakuwa na haraka. They were not in a hurry. Waliongoja. They waited. Sisi kwa nini sisi hatuongoji? I don't know why we don't wait. Kwa nini tunakosa nguvu na tunapungukiwa watu wa Mungu? Why do we get weak? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu uliza jirani yako kwa nini tunakosa kuongoja? Kwa nini tunakosa kuongoja? Kwa nini ndugu na dada unakataa kuongoja? Why do you not wait? Hebu fikiria manabii walikaa miaka ngapi? Can you imagine how many years the prophet Isaia anatabiri Yesu atazaliwa. Isaia gives a prophecy. Na mimi nataka unishike vizuri. And I want you to get me well. Isaia anasimama. This guy stands up. Alikuwa mhubiri wa siku hiyo. He was a preacher of those days. Anaanza kutabiri. And he starts prophesying. Anasema msichana achukua mimba. He said a virgin shall bear a child. Huyo msichana alikuwa ni bikira. She was a virgin. Atamzaa mtoto kijana. They are going to give her to a baby boy. Atamuita Yesu. They will call him Jesus. Kwanza ataitwa Emmanuel. We'll call Emmanuel. Mungu pamoja na watu wake. God together is his people. Na ufalme utakuwa mabegani mwake. And the government will be on his shoulders. Taitwa mfalme. Will be called the king. Mungu mkuu. God the great. Shauri wa ajabu. The wonderful counselor.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Miaka 700 inaisha. 700 years goes down. Wale kizazi ya kwanza wameenda. First generation dead. Ya pili. Second dead. Ya tatu. Third dead. Wewe unaweza amini hata kama ni wewe? Can you believe? Washari tena na wewe itikie. Eh, ilije tima itiyodo. Hizo ni vituko. Alafu atereu, atereu Cyrus ya kuirage. Itafanyika. Cyrus anakuambia hii kitu iko. Unakata. You say no. Lakini ilifanyika. But imagine it happened. Juzi nilikuwa tu sijui tulikuwa na nani tukauliza. The other day we were asking. Unajua tumeanza ku complain Kenya. Kenya tunakuaga hivyo. You know we have started complaining in Kenya. Tuliomba mvua, tukaomba mvua, tukaomba mvua, tukaomba mvua. Hatuhesabu tuweke maombi mahali imefika wapi. Yeah, we don't put where the prayer should sasa be. Sasa imekuja. Now it has come. Sasa tulikuwa tunasema hivi. Now this is what we are saying. Hii ni wiki ya pili. This is the second na week. Na si usiku na mchana. Not day and night. Saa hii ni jua. Now there is itanyesha sun. Tu jioni. Maybe in the evening. Ama usiku. Or at night. Sasa mafuriko imejaa. Now floods are all over. Sasa flashback wakati wa Noah. Now can you flashback during Noah? Hebu angalia sasa wakati wa Noah. Can you interrogate during Noah? Saa hii ni wiki api ya pili. Now is the second week. 14 days. 14 days now. Unafikiri tungekuwa wapi? Where do you think we could be? Miaka 100 ikapita. Watu wanaambiwa unakuja tu naangalia ati anajenga. 100 years and you. Nakuta John amekuwa anaambiwa. Kuna kamzee na hapa. He said there is an old man here. Mwai kutembea na huko. Have you ever walked there? Sijui nani alikaroga na akakufa. I don't know who bewitched him and kuja died. Kuja nikakuonyesha. Come I show you. Nakuta bado Noah anajenga na hakukua na misumari. You find Noah is not, there are no nails. Sasa nikijenga tu anajenga mambawa na pasua. Walikuwa na pasua na nini by the way? What were they using to make those? Mashoka. Kuda? Maybe shockers. Kwetu tukua tunajenga na mihirigo. Upande huu wa nini? Wa Mount Kenya. Yes, those things were used. Najua wengine wanajua mihirigo. Mihirigo ni ile miti unapasua tu kama vikingi. Oh, you just make just normal poles, eh? You alavu connect them. Karami. And then you put the tar. Mtoto akazaliwa. The baby was akakua, born. Akakua, kaenda nasari, akasoma. He was learned. Na anasikia watu wanasema kuna mzee anajenga ati Sabina. And he hears guys say there is a guy making an ark. Hata wanaenda wanaangalia. They even go see him. Wacha ni kuambia wakati ilianza kunyesha. Let me tell you the time it started pounding. Miaka 100. 100 years. Wewe unafikiria Muirole unaweza ongoja miaka 100 mtu anajenga ati Sabina atitamsaidia. Si unawasha? You leave it. Naona. You say there's a problem. Fadhali apelekwe Madhare. This guy should be interrogated in Madhare. Hivyo ndivyo neno la Mungu lilivyo. Now that is how the word of God Isaiah is. Isaiah ametabiri. Isaiah has given the prophecy. Bikira atachukua mimba. A virgin shall be with the child. Atazaa mtoto. They will bear a baby. A, B, C, D. All those things. Miaka 700. For 700 years. Hakuna kitu inaonekana. Nothing is visible. Baada ya miaka 700 na ni zaidi sio 700 kabisa. After more than 700. Arati msichana sasa anapata mimba. Nani anajua? Nani alikuwa siku hiyo? There is a funny girl now comes and gets the pregnant. Wewe atigawaje? Waje nioge tota idata idio horo wa Kenya tahanini. Labda yeye atuambie kidogo mambo ya Kenyatta. Na ari Ruguru. Na alikuwa huko Ruguru. Ruguru na huko. Oh, reserve. Alikuwa reserve. Si ndio baba Jenny? Yeah, ni yeye peke yake anakaa na mamu, na mamu. Yes, and the mamu show. Ananiambia ati alikuwa naendaga huko. Lakini mimi niliimbia Kenyatta. Mom tells me kama wanaulizwa wenye waliona Kenyatta mimi kwanza tuliimba. Yeah, those who nafunga saw. Nafunga ile kegamba. Mimi saw I had that thing. Nguo na kakofia and everything. Alafu mnapewa soda na nusu mkate. Coca-Cola na nusu mkate. And then Kenyatta you guys are given Coca-Cola and nusu mkate. Yeah, half bread. Tulimuimbia tu. We really sang for that dude. Na hakuna mahali pengine tunajua hatujui hiyo nyingine tunasikia sijui vita ilianza 52. And we don't know about the war. Wakashikwa. Who was arrested? Kutoka 52 si saidi tuko na 100 year inakaribia, si ndio? Yes, now we are almost getting to 100 years. Hata bado. Hata tu bado hajafika. Yes. Hey, bado Sabina Noah anajenga. Yes, he's still building. Na Kenyatta ameshatuacha. And the guy is already dead. Wewe Steve, wewe unafikiriaje hii kitu? Unaionaje? Ya haraka. Munaona ni muhimu sana kujua ni nini tunaadhimisha. You know it is very important to know what we are commemorating. Na hii tunaadhimisha ndio itakuwa ya mwisho. And what we are celebrating is the last one. Sio ya mwisho hapa. Not here. Ile celebration ambayo itabaki. The only left celebration. Kule binguni. In heaven. Itakuwa ya Pentecost. It is now the Pentecost. Kwa sababu
Roho wa Mungu alishuka. Because the Holy Ghost kanisa came. Kanisa ikazaliwa. And the church was born. Na kuanzia hapo Kristo ndio mume wa kanisa. And now from there Jesus is the husband of the church. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na hii ndio ilisababisha the greatest revival ever. And this is now what birthed the greatest revival kwa historia. Hii commemoration tunaenda kufanya. The commemoration that we are about to. Tukikumbuka mwaka huu ni wa revival bado. When we still remember this is a year of revival. Angalia moyo wako na Mungu sasa. Interrogate your heart and God. Ili nguvu za Mungu kwa sababu bado zitaachiliwa. So that the power of God because it's going to be released. Iweze kuachiliwa na ikaweza kupaa juu yako. It shall be released on you. Na katika hii adhimisho. And this celebration. Revival ambayo ni genuine. The revival ambayo ni ya kweli. Ya hakika. That is authentic. Yerusalemu. It happened in Jerusalem. Kwa sababu wakati Petro alisimama. Because when Peter stood up. Amejawa na roho wa Mungu. And he was full of the Holy Ghost. Hakuwa wakati wa manabii. He was not there during the prophecies. Alianza kuelezea kuanzia manabii walipotabiri. He now started speaking about the prophecy. Akasema enyi watu wa Yerusalemu. And he said you people of Jerusalem. Mataifa yote ambayo mmekukongomana hapa. And all the nations that are here. Neno hili ambalo mumeliona. The word that you jambo ambalo mnalisikia. The activity you have heard. Neno na Yoeli. It was spoken by Joel. Likatabiriwa na Isaia. It was spoken by Isaiah. Ezekiel akalinena. Ezekiel spoke about it. Na wakati huu limenenwa na Yesu. And now Jesus has spoken it. Mliyesulubisha msalabani. That you crucified. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na haya yote yanatendeka. And all this is happening. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Mambo ambayo Mungu alinena. The things that God spoke. Kama vile neno linasema katika kitabu cha Isaia. Like what Isaiah says. 55. Ambaye inasema hakuna neno la Mungu. That says that there is no word of kinywani cha Mungu. That can proceed from his mouth. Ni bila kutimiza. That can go back without fulfilling. Mapenzi ya Mungu. His will. Ikatimia wakati wa Pentecost. It was fulfilled during Pentecost. Wakajazwa na nguvu za Mungu. These guys were filled with the power of God. Kanisa likazaliwa wakati huo. And the church was born. Mateso Yesu aliyoyapata. And the things that Jesus went through. Akaridhishwa. He was satisfied. Wakati revival ilianza. When revival started. Mitume wakapata nguvu. The disciples had power. Wakahubiri injili mpaka siku hii ya leo. They preached the gospel today. Leo tunahubiri injili kwa sababu walipata nguvu. Today we preach the gospel because they had the power. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Ndugu na dada ninataka tu kuwa sihi. I want you to angalia ni nini unafanya katika injili. Interrogate what angalia you are ni doing. Kazi gani unafanya katika injili. Look the work kwa you are sababu doing in the kazi tutakapopewa ujira. Because when we hakuna shall be ingine ina ujira kamili kama ya injili. Nothing else has a higher reward like the gospel. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Ambayo sasa watu wameiacha. That people have deserted. Kuna nabii mmoja alisema. There is one prophet who said. Kuna nguvu zinatoka. There is power. Na kuna ministries inachipuka Kenya. And there are ministries that are coming from Kenya. Na nguvu. That will be so na powerful. Na dominate dunia nzima. And they will dominate the whole world. Sasa swali ni hili. Now the question is. Itatokea kwa nani kama sio wewe? To who will it come forth if na not you? Na kama hautajiandaa itakujaje kwako? And if you not prepare how will it come to jina you? Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Wakati huu watu wa Mungu. Now this time. Kanisa la Mungu. The Church of Christ. Wanafaa sasa kurudi kwa maombi. They are supposed to go back to prayers. Na kustudy neno la Mungu kuliko vitu vingine vyote. And to study the word of God than anything else. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wamejaribu kusema chakula ya Mungu ni kegosho. People have tried to say that the food of God is praises. Chakula ya Mungu ni neno la Mungu mwenyewe. But the food of God is his word. Sasa sasa kulijua hili neno. Now interrogate the word. Sasa maombi. Start prayers. Sasa sasa kuhubiri. Start preaching. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa sababu true revival. Because kwa revival. Kama ile ilitupatikana wakati wa Ezra. Like the one that was found in Ezra. Na wakati wa Nehemia. And during Nehemia. Haiwezi kupatikana kama hatuombi. It cannot be found. Haiwezi kupatikana kama hatujui neno. Or we don't know the word. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kwa sababu hatuwezi endelea kufita pale. Because we cannot proceed more than maana that. Maana masaa yetu imeenda sana. Because our hours have gone. Bwana asifiwe. Amen. Tutakuja kuangalia present truth. We shall come to interrogate ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa kuhusu Pentecost. The present truth concerning the Pentecost. Kwa sababu unaweza sema ni ya kitambo. Because you can say this. Tutaiangalia ukweli wa sasa. We shall look of Mungu now. Mungu atupea nafasi. When God gives us time. Bwana alibariki neno lake. Amen. Ni nani ameshika kitu hata kidogo tu?
katika mafundisho ya Pentecost. Bwana awabariki sana. Amen. Nataka tuweze kuomba. I want us to pray. Baba, neno hili ni lako mfalme. Ndio Baba. Tunapofikiria na yes, tunapotafakari kuhusu kuadhimisha Pentecost. Yes Lord. Wakati wewe ulijitoa na ukawa dhabihu kwa ajili yetu. Amen. Wakati ulijitenga ili ukubariki. Yes. Utusaidie na sisi kujitenga tunapojiandaa. Yes. Ili tuweze kujua na kufahamu vyema. Yes Lord. Ni kwa nini Pentecost? Yes. Ni kwa nini siku 50? Yes. Ni kwa nini ujazo? Amen. Ni kwa nini kufanyiwa upya? Yes. Ni kwa nini mfalme tuweze kujongea kwako? Yes Lord. Ni kwa nini tujue neno lako? Yes. Tusaidie Jesus. Kila mmoja. Tusaidie. Naombea hawa watu wako Bwana. Yes. Ili Baba ukaweze kuwapa neema. Yes. Ya kujua neno lako. Yes. Uwape na maarifa. Yes. Uwape Baba na ufunuo. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Ili wakati huu wa mwisho. Yes. Tukutumikie zaidi. Amen. Kuliko hapo mwanzo. Dio Baba. Jina lako litukuzwe. Tukuzwe. Jina lako linuliwe. Yes. Baba ninakuomba. Dio Baba. Baba ukaweze kushusha. Yes. Roho wa maombezi. Yes. Kwa kutamani neno lako. Yes. Nyakati hizi za mwisho. Amen. Na tunapojiandaa. Yes. Kuadhimisha mfalme. Amen. Siku ya Pentekoste. Yes. Jehova tusaidie. Tusaidie. Baba tusaidie. Tusaidie. Katika jina la Yesu. Yes Lord. Naombea wale wote wanatamani. Ndio Baba. Wale wote wana hamu, wale wote yes, wana kiu. Yes. Wale wote wana njaa yes, ya kuadhimisha na kujua yes, ni kwa nini kuadhimisha. Yes. Baba ninaomba mfalme, nguvu zako zikashuke yes, katika jina la Yesu, zikaweze kutamaraki yes, katika maisha yao yes, katika kila jambo wanalolitenda. Amen. Wanapotamani kuwaza na yes, kuwazua yes, utakuwa pamoja na wao. Ndio Baba. Tusaidie Mungu wetu. Tusaidie. Ili tukujue vyema. Yes, usikubali tuchukuliwe mateka na mambo ambayo hayana maana. Yes, lakini tukumbuke ya kwamba ulikufa msalabani. Na wakati msaidizi alipotolewa. Yes. Baba wa mbinguni kanisa likazaliwa. Yes. Na ndipoza mimi mfalme ni kiungo katika mwili wako. Amen. Bwana asante. Asante Yesu asante kwa kujitoa. Asante yes, kwa kutufia. Asante yes, kwa kujitenga. Yes. Tusaidie na sisi kujitenga. Tusaidie. Tujitakaze. Ili na sisi tufanyike kuwa dhabihu. Asante kwa sababu Bwana utatusaidia kuendelea na kufahamu. Wafunulie mfalme kwa sababu unaweza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.